The team has played so well. In both halves, I think we controlled the entire game. Now, two matches. Last match, we won 3-0. Today, we've won 3-0. I think what we've been doing in training is paying, but we need to score more goals because we are creating so many chances. But we'll keep working on it until we reach a point where we can score without struggling. Maoni yangu ya leo, mimi naona game ilikuwa tu sawa. Isipokuwa tu ni individual error. Ya first half, Glenn hizo. Na naweza sema second half pia ya goalkeeper, but naona kigame naona tu ilikuwa iko sawa. Haija tu hawaja tuzidi na mali kokote. Nimemake huge hapo kwa lineup yangu. Nilikuwa nimebadilisha watu wengi kwa sababu ya kuwapatia wengine nafasi, kwa sababu tuko na game ngumu nafikiria ahead of us, na pia it's good pia wachezaji wengine pia wapate nafasi, at least wajionyeshe pia wao kiwango chao. So hiyo ndio imenifanya mimi hiyo first half nikajaribu kuchange tena, kurudi tu katika ile kitu ambao nimezoea naweza sema.